تعبوا مبابا وقت النبت افنجو ما تفنجو ملانغو كما اس انا وانا وانا اونيو بنيه بوندو عند موجه ثاني انا هاو انا بيبا لا ولا مكوفه ولا شيء يوتو ولا شيء ولا مكاتيكا ولا ميشا pale ولا مكاتيكا pale شينا ميشا انا بيا مغوي مغوابا pale Yule mwingine mguu umekoma ndani ameishia ndani. Haya, huyu mwingine kiti imefinya. Deon driver. Kuna driver hapa amefinywa. Kama mtoto. Bwana nafasi tena, ukipata nafasi tena. Bwana wewe amelengenia pale. Amelengenia kuhakikisha bwana. Ah, amekufa tayari. Basi imejaa hata mambo katikati wewe. Wacha mambo katikati wewe. Kumbwa ni wewe. Wacha mbele. Guys jo na bidha hapo. Jamulizo na sio. Wacha gari zile zao. Wala ni. Gari ya mageuzi hii. Bila kazi. Sasa si wote mwendo kuone kwa nini wasitaka. Anza kwenda